So Babu Owino is going to expect it very hard. And I want to tell you this, Bwana Speaker. In politics, the moment umeanza kuongelea politics, ati unafuata, hata kama ni mbaya unafuata, unajiumiza wewe mwenyewe. Babu Owino amefanya hiyo siasa hapa nyuma. Na sasa hivi tunamuangalia, je, atafuata ama atafanya nini? Nikikuja kwa Raila Molo Dinga, Raila Molo Dinga has rode on a pseudonym. Yenye leo hii ukiuliza watu watakuambia Raila Molo Dinga ndiye amekuwa akipigania hii inchi. Na ningependa niwaambie wananchi, the enemy of the progress of this nation is Raila Amolo Odinga. And I want to tell you the reason, Bwana Speaker. Hii maandamano yenye tumekuwa nayo hapa nyuma, hawa vijana, nitatumia lugha ambayo si mzuri sana, hawa vijana walikuwa wameshika makende ya William Ruto, na hata William Ruto akapeleka cabinet nyumbani. Leo hii we are seeing those guys coming back to the cabinet, and it is because of Raila Molo Odinga. And I'm telling you this, if you want us to have a stride forward as a nation, we must take Raila Amolo Odinga to the political grave. Maanake na kuambia leo hii, Raila Amolo Odinga anaangalia hile yake na yake ya bibi yake venye imesemekana hapa Bwana Speaker. And never will Raila Amolo Odinga have you in mind. Na kama hakuna wewe kwa mind, tuulize Raila Amolo Odinga leo hii, mbadi akiingia kwa treasury, ule